Ningelipenda kumshukuru sana wakili wangu ambaye amekuwa akifuatilia kesi hii na kusimama na mimi na kuhakikisha kwamba haki itapatikana. La pili ni ujumbe kwa wanapwani. Ujumbe wangu unaenda kwake Abu Joho na Ali Hassan Joho. Nyinyi mmejaribu kuharibu Mombasa na kuifanya mali ya mama yenu. Nyinyi mmejaribu kila njia ya kunipiga vita na kuniangamiza. Lakini Mwenyezi Mungu amekataa. Abu Joho, ambaye unajifanya Mungu mdogo hapa Mombasa, ambaye umekuwa ukinisukuma ukutani, umesahau mimi ni Muhammad Ali na mimi naabudu Mwenyezi Mungu na wala sio binadamu. Leo Joho anazunguka akisema anataka kuwa rais. Leo Joho anazunguka nchi akisema yeye ndio chaguo bora. Nataka kumpa ilani na kumwambia kwamba kuwa rais sio kupigania nafasi ya chifu Maganyakulo. Nataka nimtumie ujumbe, nimwambie hata leo akivalishwa rinda hawezi pata hata nafasi ya women rep Mombasa. Kweli kabisa, makofi. Wewe ulipata uongozi wako kwa sababu ya mambo ya kipumbavu, wala sio sifa za maendeleo. Leo unataka kudhulumu mtoto wa maskini. Leo mnajiita mabosi Mombasa, mkitembea Mombasa eti nyinyi ndio mabosi. Leo tukitaka ruksa ya kitu eti lazima bosi aseme. Leo nawahakikishia kwamba kina mama maskini wamezaa bosi mtoto, na huyo ni Muhammad Ali. Mumeona tunavamiwa hata ndani ya mahakama. Leo ninawataka muondoe maafisa wote wa fisadi hapa Mombasa. Mtupatie maafisa chapakazi. Msikumane nao mpaka kwa ukuta. Leo CID wanatumiwa kutoka Nairobi wakuje wahangaishe kina mama na vijana hapa. Mimi sikuwa napigwa vita ya kotini na watu wengine, ila walanguzi wa dawa za kulevya. Wallahi mtaniua kabla muue watoto wa maskini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdul Samad, ungeomba vita na kutumia ujumbe na kukuambia kwamba utachezewa shere, usitembee na hawa watu. Hawa watu ni watu wa ubinafsi, ni watu ambao wamegeuza na Mombasa kuwa mali yao. Leo hawataki kiongozi mwingine Mombasa ila wale ambao wao wanataka, ili wawe rubber stamp katika biashara zao. Muhammad Ali anawaambia liwalo na liwe. Msiwe na wasiwasi yetu wao, tukimpa Muhammad Ali atataka nafasi ya governor. Mungu aliyenipa hii siku ambayo nitamuomba hiyo tutaikujia kwa mpigo. Mkaapa ya kwamba mtahakikisha kwamba Muhammad Ali hatakuwa mbunge kwa nguvu zenu mnazo. Leo mimi nashika msoafu, na hii itakuwa ni mara ya pili na mara ya tatu naishika bungeni na mahakamani na hapa nje ya mahakama. Leo nashika msaafu na kukuambia wewe Abu Joho na Governor Ali Joho, as long as Muhammad Ali is a member of parliament of Nyali, haki itasimama kwa wapwani.